ni moja kati ya mchezo ambao kiwa unakutanisha vigogo wa timu mbili tofauti kwenye uwanja wa Majaliwa kule mkoani Lindi wilayani Luangwa, ambapo Simba Sports Club mabingwa watetezi wa ligi kusoka Tanzania bara wakiwa ugenini wakiwa wamekaribishwa na Namungo FC. Na huo ni mchezo wa ligi kusoka Tanzania bara, ni mchezo wa awali kabisa. Atukumbuke timu hizi zote mbili zilikuwa bado hazijaweza kufanikiwa kukutana kwenye mechi hata moja, hivi basi leo hii wakiwa wanakutana rasmi kutokana na ile michuano mikali sana ambapo ilikuwa inaendelea ya kimataifa. Hivyo timu hizo hazikuweza kufanikiwa kukutana kutokana na changamoto hiyo. Basi moja kwa moja kuhusiana na mchezo wa leo, ambapo Simba Sports Club watakuwa na kibarua kizito sana cha kuweza kupambana zidi ya Namungo. Huwa ni wagumu sana wanapokuwa nyumbani, yani moja kwa moja mchezo utakuwa unaamini kwamba ni miongoni mwa mchezo wenye ushindani mkubwa sana. Ndio maana tunasema mchezo hauna uwepesi kutokana kila timu ikiwa imejiandaa kwa nafasi yake. Basi moja kwa moja kuhusiana na mchezo huo, tunafahamu kuwa klabu ya Simba ikiwa ipo chini ya kocha Didier Gomes da Rosa, lakini pia huyo ni kocha mkuu na kocha msaidizi ni Selemani Matola, ambaye anayehakikisha kwamba wachezaji wote wanakuwa salama na pia wanakuwa kwenye mood ile ya mapatano, na wakiingia uwanjani basi wanafanya vizuri na kuweza kuipatia timu yao matokeo mazuri. Basi moja kwa moja hapa tumewaletea kikosi ambacho cha klabu ya Simba leo hii kitakachoweza kuanza rasmi zidi ya Namungo FC. Na tunaona mabadiliko yamekuwa makubwa kutokana na matatizo ya hapa na pale yaliweza kujitokeza hasa ndani ya kikosi hicho cha klabu ya Simba. Basi moja kwa moja, wewe mdau wetu, tunakuomba tuendelee kwa pamoja hapa. Tuna mengi sana ambayo tutakayoweza kukujuza kuhusiana na kikosi cha leo cha klabu ya Simba, ambapo kikiwa na kibarua kizito sana cha kuweza kuwakabili hao wana Luangwa, ambapo ni miongoni mwa mchezo bora, mchezo ambao utakaweza kuamini kwamba utakuwa na hatima nyingi sana. Lakini tukumbuke klabu ya Simba inahitaji kushinda takribani mechi 4 ili iweze kutangaza ubingwa. Hivi basi kama watashinda mchezo wa leo, watakuwa wamejipunguzia ule mzigo na wakiwa wamejiwekea matumaini makubwa sana ya kuweza kutwaa taji hilo kwa mara nyingine tena la ligi kusoka Tanzania bara. Je, Simba wataweza? Basi tuamini kwamba hapa tutashuhudia dakika 90 baada ya kuweza kumalizika, tutafahamu mbabe ni nani kati ya Simba ama Namungo FC. Tunakuomba wewe mdau ufanye comment hapo kabla ya kuendelea na taarifa yetu kukutajia kikosi cha leo. Moja kwa moja tukitazama langoni hapa, tunamwona Aishi Salum Manula ni miongoni mwa golikipa ambaye bora sana ameweza kujidhihirishia kwamba yeye ni zaidi ya magolikipa wote hapa nchini Tanzania. Tunaona amekuwa na uwezo mkubwa sana hasa katika mechi mbalimbali alizoweza kufanikiwa kuzicheza. Hivi basi Aishi Salum Manula kama kawaida yake atakaa langoni, lakini tukitazama katika swala zima la mabeki wa kulia na kushoto, tunaona kama kawaida mabadiliko haya po kwa siku ya leo. Tuamini kwamba chochote kinaweza kutokea katika mechi ya leo. Basi kwa upande wa kulia tunamwona Shomari Kapombe, baada ya kuweza kushuhudia mchezo uliopita hakuweza kufanikiwa kucheza, basi leo hii atakuwa rasmi katika mchezo zidi ya Namungo. Shomari Kapombe ataanza rasmi. Lakini kwa upande wa kushoto tunamwona Mohamed Hussein Zimbwe, huyu Tisha Barara, ambaye ni miongoni mwa beki mzuri sana katika safu ya ukabaji kwa upande wa kushoto. Anahakikisha pia mashambulizi yanakuwa kwa kasi hasa anapoka katika nafasi yake hiyo. Tukirudi katika mabeki wakati hapa tunamwona Pascal Wawa leo hii anaanza rasmi, lakini kuna mabadiliko kidogo kutokana na zile changamoto ama matatizo yaliweza kujitokeza. Lakini tuamini Pascal Wawa ambaye anahitajika kuonyesha ule uwezo wake na anapambana kuhakikisha kwamba hawezi kuruhusu mchezaji wote wa timu pinzani aweze kuingia katika lango la Aishi Salum Manula. Hivi basi moja kwa moja Pascal Wawa amechukua nafasi hiyo. Tukija hapa tunamtazama beki Kennedy Juma, yeye pia ameweza kufanikiwa kuchukua nafasi rasmi, ameweza kuchukua nafasi ya Josh Onyango kutokana na yale matatizo ambayo yanayomkabili, ikielezwa kwamba ana amepatwa na majeraha. Hivi basi moja kwa moja Kennedy Juma ameweza kuchukua nafasi hiyo rasmi. Na tukija katika nafasi ya viungo wakabaji, viungo wanahakikisha kwamba timu inakuwa na kasi, lakini pia wanaweza kupunguza yale mashambulizi ya timu pinzani. Hapa tunamwona Tedo Rwanga ni miongoni mwa mchezaji mzuri sana huyu, tukifahamu kwamba uwezo wake umekuwa ni halisia, wengi wanapenda sana kumuita engineer. Hivi basi Tedo Rwanga leo hii anaanza rasmi. Na mwingine hapa tunamwona Mzamiru Yasini kama kawaida yake leo hii akiwa anachukua nafasi hiyo moja kwa
pamoja bila kipingamizi chochote. Basi moja kwa moja tukiwa tunaona coach Didier Gomes da Rosa ameweza kupanga anaweza kupanga wachezaji wale ambao watakaweza kuhakikisha kwamba wanapata matokeo mazuri na watakaweza kufanya kila jitihada ya timu pinzani isiweze kupata hata goli moja. Basi moja kwa moja tunaamini coach Didier Gomes da Rosa ameweza kufanya kile ambacho kinachostahili, na kutukija katika wachezaji ambao ni tegemezi sana, hapa tunakuja kwa mawinga. Tunaona mabadiliko pia yamekuwa ni machache kutokana na zile changamoto kama tulivyoweza kuzungumza hapo awali, kuna mabadiliko yameweza kufanyika. Lakini tukianzia kwa upande wa kulia, hapa tunamwona Luis Jose Miquissone kama kawaida yake leo hii akiwa anaanza rasmi kama kawaida yake, huwa yeye ni tegemezi sana katika mechi kama hizi na yeye anaanza rasmi. Lakini tukirudi katika upande wa kushoto, hapa tunamwona Bernard Morrison, mzee wa kuakera, mzee wa kuachetua, huenda leo hii akawa ataanza rasmi kutokana na kati. Hapa tunaona kidogo kuna mabadiliko. Hivi basi moja kwa moja mchezaji huyo Bernard Morrison leo hii akiwa anaanza rasmi. Na tukija katika uchezaji wakati, hapa tunamwona mchezaji mwingine, hapa tunamwona kuna mabadiliko ambayo ya Lele Kratos Chama leo hii hayupo kutokana na zile changamoto akiwa na matatizo ya kifamilia. Basi tunamini leo hii kocha Didier Gomes da Rosa atamtafuta mchezaji ambaye atakayeweza kuhakikisha kwamba anabadilisha matokeo, na tunamini Lale Bwalya basi ataweza kuchukua nafasi hiyo kutokana na ile uwezo wake ambao aliweza kujionyeshea. Basi tunamini leo hii ataanza rasmi, na ukitazama hapo kumekuwa na ushindani mkubwa sana. Basi moja kwa moja hao ndio wachezaji. Lakini tukija tunamalizia hapa na mchezaji anayeweza kumalizia mechi, yani kiungo mshambuliaji ambaye mwenye uwezo na kuhakikisha kwamba timu yake inapata matokeo mazuri. Basi moja kwa moja hapa tunaamini leo hii John Rafael Boko huenda akaanza rasmi, kama pia ni vema kabisa Didier Gomes da Rosa akishirikiana na benchi lake la ufundi, lakini pia akishirikiana na kocha msaidizi Selemani Matola wakaanzisha washambuliaji wawili kati ya John Rafael Boko na Medi Kagere ama Chris Mugaru. Basi naamini kwamba kuna mengi sana ambayo tutakayoweza kuyashuhudia. Basi kikubwa tunaamini kwamba kuna mengi sana tutakayoweza kuyashuhudia, na hapo tunaamini kwamba John Rafael Boko leo hii ataanza rasmi katika mchezo wa leo. Na sisi Kibora TV tukushukuru wewe mdau wetu ambaye unaendelea kutufuatilia, mimi kwamba tunakupenda sana na Mwenyezi Mungu akubariki sana. Kikubwa tu tukuombe, fanya kugusa neno subscribe hapo, na pia hakikisha unagusa na kengele ili usiweze kupitwa kwa habari motomoto, kwa sababu timu nzima ya Kibwa Online TV ipo kwa ajili yenu na inahakikisha kwamba inapatia zile taarifa zote motomoto kuhusiana na masuala ya kimichezo na burudani, lakini pia kuhusiana na jamii yetu ambayo inazidi sana kutuzunguka. Je, wewe kama wewe shabiki ndakindaki wa klabu ya Simba ama na Mungu, unazitakia timu zako ama unaitakia timu yako ushindi wa magoli mangapi? Tunaamini Simba wakifanikiwa kushinda leo hii, basi watapunguza ule mzigo wa mechi 4 na kuweza kufukuzia ubingwa. Hivi basi tuzitakie kila laheri timu zote mbili, kati ya Namungo FC zidi ya Simba Sports Club. Mnyama mkali, asanteni kwa heleni, bye. Kibo Online TV ni chaguo la wengi.